Okay, alhamdulillah, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya na kuweza kucheza hapa. Na tunashukuru wazee kwa watafanya mazoezi, inasaidia sukari, pressure, maradhi mingi yapotea kuhusu mazoezi. Mimi na umri wa miaka 56 na kuna watu paka miaka 60 ambao tunacheza mpira. Ni kabla ni kujujulisha, ni jina langu naitwa Omar Batistuta, ni captain wa timu ya Hamburg wazee na ni coach wa youth Kongowea uwanja wa Mbuzi. Kwa hakika kuna changamoto kubwa sana. Na changamoto kubwa ni watoto. Watoto wadogo wala Mungu kaa. Na vijana wangu mimi na watoto 120. Lakini nasikitika wingi wanaumizwa na Mungu kaa kwa sababu soko liko karibu la chakula. Jirani ni soko ambapo mtu ale matunda lakini wala majani yaweza kuathiri. Na vijana waumia kwa sababu hakuna watizamae. Wanasiasa wamewapiga teke vijana. Hawa hataki kwa sababu hawa nakura. Sasa uzidi kumia. Na ule Messi hakuwa Messi, wala Ronaldo hakuwa Ronaldo, wala mbunge kama Ali Hassan Joho, kama governor, kama mwingine hakuwa governor. Ilikuwa ni mdogo, alilewa mpaka akafika akawa mahali pazuri, akawa mzuri. Manager wa benki alikuwa mdogo naye pia aka. Lakini akiachwa ndio yuharibika, yuangia kwenye vipanga, yuishia jela na maisha yake yao machache. Kwa hivyo changamoto kubwa mimi nazungumza, Mungu kaa ufuondolewe Mombasa. Wameniumizia watoto. Watoto wangu wote Kongowea wameumia. Mpaka imagine kwenye ligi mimi nacheza timu ya wazee, nimeweka timu ya wazee, vijana wamepotea. Jumamosi, Jumapili wana vifuko, wapanda juu ground wakaa wala. Kwa nini wewe kama haya? Nangangana. Na kwa hakika kiwa wapenda wale watoto, usiwape pesa. Watoto wape vocha. Kama jamaa mmoja Kevin Opio wapa vocha, ukasomeshwa bure, ukachukua vocha, ukaingia Nakumatt supermarket yoyote ukachukua vitu. Lakini ukiwapa shilingi 100, 200 wenda nunua Mungu kaa. Na ukiwa wapenda watoto ule uniform, upenda watoto ukawafuatilie skuli, ndio utajua kwamba wewe una imani na watoto. Hawa makocha wa youth wako wingi. Kuna coach Ndere, kuna coach Ishi, kuna coach Batistuta, kuna coach Alisha. Wako wingi Mjambere, wapi wapi, washirikiane. Lao watoto tutakuwa tutawalea, alafu mwisho tupate hatima yake, wapate biashara, kazi, wafunguliwe. Lakini sasa ikiwa huto hapa, watoto wanaharibika, wataingia kwenye vipanga na uwezi kumwambia mtu kitu kwa sababu amechoka. Batistuta amemlea mpaka afika miaka 18. Hana kazi ya kumpa. Mimi mwenyewe walideni ntuzi karza. Nichukue chakula changu cha bibi yangu ni mnyime, nimpe mtoto fea au nimlishe. Sasa unaona? Lakini ikiwa mtatufuata sisi viongozi, baba nipe Bati nipe watatu. Twende Mvita nipe ni watatu. Twende Mjambere, yani tukuweke mali pamoja. Kocha Elisha ngangana Elisha na watoto. Mfuate. Hata basi mambo kama haya lazima uharibifu utaondoka. Lakini ikiwa tutaendelea namna hii, nakwambia tutaumia na tutaumia tena zaidi watoto wa pwani. Bara wameinuka. Sasa wageni wote wakitoka Ulaya washukia bara, kina Messi, kina Eto'o, kina nani huku kwetu hawakanyagi.